Nabwepotea na pembeni kule. Umiliki hatari kule. Goli, goli la kusawazisha. Wanasawazisha. Erick Mwijage. Wende ikawa alikana goli lake katika bench na anaingia na baraka zote. Na Kagera wanasawazisha. Ulidondoshwa mpira ambao ulionekana pia katikati ya walinzi wa timu ya Mtibwa, wakimuacha Erick Mwijage akiweka ule mpira ndani ya nyavu.